Mbegu aina za chia, yani chia seeds, ni mojawapo ya lishe bora zaidi duniani. Mbegu hizi zilizotoka nchini Mexico zina manufaa chungu nzima. Zinasaidia moyo kufanya kazi vyema na kuzuia matatizo ya moyo, yani heart diseases. Zinatengeneza seli za mwili, kutengeneza ngozi na kumaliza mikunjo usiweze kuzeeka kwa haraka, na pia zinaimarisha nguvu za mifupa mwilini kwani zina madini ya omega 3. Kwa watu wanaovimbiwa tumboni au constipation, chia seed inasaidia kuponda chakula mwilini. Pia inaimarisha kinga mwilini hivi kwamba huwezi kupata maradhi kwa urahisi. Inasawazisha kiwango cha sukari mwilini, hivyo kuzuia ugonjwa wa sukari au diabetes, na inazuia ugonjwa wa blood pressure au shinikizo la damu. Inasaidia kukupa usingizi mzuri, na kwa kumalizia, chia seed inachoma mafuta kwa tumbo na kusaidia katika kupunguza